Hapa hakuna kitu kingine tunataka ni fix tu. Ni hapa. Ni hapa. Ni hapa ni hapa. Niaje ndugu yangu. Niaje ndugu yangu. Unanipeleka hospitali? Eh. Eh ni huyo. Eh ni mtoto. Wewe unataka kwenda hospitali au unafanya kazi huko? Eh sisi jana ndo nilikuwa. Siwasaidia samani di shock the elite. Eh. Unasema ngapi? Shock the elite. Ha? Shock the elite. Si shock the elite. Lee nini as the name of your home? Leave shock day Lee alafu tunakama kuchunguza umbwa azeni huyo jamaa limado huko akienda kuangalia lifi nero umo kesho ni deni ni nani wapi umeitetea nikakuamini eh juu umekuwa lyricist Lee ah si lyricist aitwangi lyricist inakwaga Lee lira mashallah juu kwani mure kizungu Abdul taksika Energy Radio.